Hatua ya tatu katika mkoa wa Victoria kutoka Alhamis tarehe 6 Agosti. Siku ya Alhamis tarehe 6 Agosti, mkoa wa Victoria utaanza hatua ya tatu ya kutotembea ama kutoka nje bila sababu. Hii itafanyika kwa Wodonga. Hatua ya tatu inamaanisha kuna sababu nne za kuondoka nyumbani: ununuzi wa chakula na vitu muhimu, ujali na utunzaji, zoezi la kila siku, kazi na masomo. Ikiwa unaweza kufanya kazi kutoka nyumbani, basi lazima unaweza kupata faini kutoka kwa polisi ikiwa utakiuka sheria hizi. Shule zote za Victoria zitarudi kujifunza kutoka nyumbani. Huduma ya watoto itabaki wazi. Wanafunzi wa shule bado wanaweza kuhudhuria shule tu ikiwa wazazi wao hawawezi kukaa nyumbani au ikiwa wana sababu maalum ya kuhudhuria shule ya mtoto wako itawasiliana nawe nini lazima ufanye. Biashara nyingi hazitaweza kukaa wazi. Duka la chakula kama restaurant na mikahawa itaruhusu ununuzi wa chakula na kupelekwa nje tu. Sheria hizi ni za kuzuia watu kukusanyika katika nafasi karibu ya virusi vya COVID. Huenea kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu mwingine. Ikiwa watu wataacha kuja pamoja, virusi haiwezi kuenea. Vizuizi hivyo ni tofauti na sheria ambazo sasa zinatumika kwa Melbourne. Melbourne ina sheria zaidi chini ya vikwazo vya hatua ya nne. Watu ambao wanaishi katika Melbourne lazima kutoenda nje usiku, na unaweza kwenda kununua mara moja kwa siku. Kumekuwa na maelfu ya visa vya COVID-19 huku Melbourne. Ndio sababu wanahitaji hizi kanuni kali. Natumaini huku Wodonga, ikiwa kila mtu atafuata sheria hizi, hatutakuwa na kesi nyingi na hatutaji vizuizi zaidi. Huku Victoria lazima uwe umevaa kifuniko au mask uso wakati wote haupo nyumbani. Kifuniko au mask uso pia huzuia virusi kuenea. Ikiwa una dalili zozote za ugonjwa, pimwa coronavirus kwa kupiga simu kwa nambari hii 0260584444.